zungumzia master ambayo ya tatbiti binia, tuwazungumzia master aljazmu binia, kwamba nia isiwe inazungazunga, iwe nia thabit, exactly nimenuia kufunga. Tukaonyesha pia kuna baadhi ya ikhtilafu za wanachuoni, wengine wamesema kama vile kwa Imam Abi Hanifa anasema kwamba ile lam yara jazma shartan lisihati sawm, au ni kwamba ile kwamba kutia nia moja kwa moja ya kufunga, au labda ukiwekea ahadi kutokea hii labda ikiwa hivi, wakili haoni kwamba ni jambo ambalo lazima kufanyika ili sawm sahihi. Mwenye kunuia siku ile 30 ambayo sisi tunasema yaumu shaka min Shaaban, 30 min Shaaban, ala annahu in dhahara, ikiwa utadhihirika mwezi au habari zimekuja za mwezi, nami mifunga. Nia hiyo kwake yeye haidhuru, lakini kwa kaulu jumhur kaliosema nia hiyo inadhuru, kwa sababu sharti ya kusihi saumu ni jazmu fi nia, aljazmu fi nia, kama walivyochukua hadithi iliyopokewa na Daudi Qutni na Nasai, ambayo sema man lam yujmi' siyama qabla al-fajr fala siyama lahu, yule ambaye asiyounganisha asiyokusanya saumu yake tangu usiku, basi huyo hana saumu. Hayo ndio masala wiki iliyopita, ni juma hili ndio Alhamisi tulikuwa tumeyazungumzia haya. Ama leo kwa mwendelezo tunaingia katika mlango sasa wa muftirat, muftirat som, muftirat som. Kuna vitu vingi sana vingine ambavyo kila siku tunavibashiri, na kuna vingine vinatokea mara moja kwa muda, vyote vinaleta matatizo katika baadhi ya wenzetu katika ufahamu. Sasa hizo muftirat ni vitu ambavyo tunasema kwamba kuna vile ambavyo vinafahamika waziwazi, kuna vingine havifahamiki waziwazi. Mufatirati saum, kama tulivyoashiria kwamba ni lazima mtu ujizuilie na kula na kunywa mchana wote ule kwa nia maalum, hiyo ndio definition ambayo ya saum. Na vile vile kwa mufatirati inajulikana ukila ukinywa kwa vile ukimwingilia mkeo mchana Ramadhani, walqaiu amdan, na vile kujitapisha makusudi, basi yote haya ni katika mambo ambayo munafi somo, ina haribu somo. Lakini katika kuharibika somo kuna namna mbili, kuna kuharibika somo fizikali, kwamba tunajua somo yako imeharibika, hivyo umekula au umefanya moja, umekunywa, umefanya jambo moja hakusema jimani au umejitapisha kwa kusudi. Sasa kutokana na hivi, kwa kuna mengine yanabatilisha somo, lakini kimaana kuna zile thawabu za somo na kwa huna maulama wamegawanya kutilati somo ila kismani kismun, wakasema yubtilu thawaba somo la soma nafsahu, kwamba kigawanyo cha kwanza kinabatilisha au kinafunguza somo, kwa maana kwamba unakuwa umekosa thawabu ya ile somo, si ile somo mwenyewe, na wala fala tajiba lipa, wala haipasi kulipa. Ni wewe na Mwenyezi Mungu ndio mtajuana katika malipo siku hiyo ya siku, kwa kuwa na wewe hujafunga. Hiyo ni kisimu cha kwanza, na kwa jina lingine la kitaalam inaitwa muhbitati as-sawm. Muhbitati as-sawm maana yake zimekufanya patuku, wewe umeshinda na njaa umekaa, lakini unakaa huko patuku. Hicho kigawanyo cha kwanza. Je, cha kwanza kuna zimu kutilati somu ambazo zinabatilisha thawabu, hazibatilishi asili, tamam. Kigawanyo cha pili, yubtilu soma, inabatilisha yenyewe somu, yenyewe somu inabatilika ikiwa imekuwa ile jambo basi na udhuru ambao unakubaliwa kisheria na inapasa kulipa. Kigawanyo cha pili ambayo kinachobatilisha somu chenyewe inapasa nini? Yanapasa kulipa. Tusama mufatirat zile kwa zaitwa nini, muhbitat, hizi zinaitwa mufatirat. Sasa tukianza kwa kigawanyo cha kwanza, sababu kigawanyo cha pili kina maelezo mengi kidogo, miongoni mwao ni hizo sita, naona mengineo
lakini tuanze kipindi cha kwanza, maelezo yake ni mepesi na hayana ugumu, ingawa ndio madhara zaidi kwa mtu akiwa ameyafanya hayo, ambayo inaitwa nini, al-muhbitat, mambo yenye kupomosha thawabu. Wahiya ma tubtilu thawaba sawmi, qala sallallahu alaihi wasallam, kam min sawimi laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal-'atsh. Kam min sawimi laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal-'atsh. Wangapi katika wenye kufunga, wangapi miongoni wenye kufunga hawana wao katika ile funga yao isipokuwa ni nini? Isipokuwa ni kukaa na njaa, kukaa na kiu. Hiyo ndio Mtume sasa kutuambia katika riwaya ambayo alipokea Imam Bukhari fi Musnadihi, kwamba Mtume sasa anasema wangapi katika wanawake wako wengi, hii kama khabaria sio kama istidhamia atazatamu, manake inauliza, lakini hapa inatoa khabari kwamba wako watu wengi wanafunga, lakini saumu yao haina malipo, ni sawasawa wamekaa tu na njaa, wamekaa na kiu. Sasa hii ndio hatari zaidi, kwa sababu hakuna mtu yote anayekubali hapa duniani akafanyishwa kazi isiyokuwa na malipo. Hakuna, hii ndio sifa ya mwanadamu, kila kazi inataka apate malipo. Sasa ufanye kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni hauna malipo, itakuwa hata si jambo la kuridhia. Sasa sifa zetu liko hali kama hiyo, hatujui wewe na mimi ni nani ambaye atakayonasa kwenye mtego kama huo. Lakini mambo yenyewe yalikuwa yanatifaidi, yamejulikana, yamekuwa wazi na wanachuoni kwamba ukiyafanya hayo ndio itakuwa somo yako, umeshinda na njaa. Na mambo yenyewe ni mazuri kwa mwanadamu, anaona anayapenda mwanadamu, hufurahi mwanadamu, lakini hajui kwamba anashinda na njaa, anashinda na kiu, hana somo. Jambo la kwanza tukiweza kulieleza ni al-ghiba. Ghiba kule kusengenya, al-ghiba kusengenya. Kusengenya kila mmoja anaweza kuwa amefahamu, kwa namna anaifahamu. Kwa kumsengenya mtu ndio kumsema mtu, anaweza kusema hivyo. Kumsengenya mtu labda kumuudhi mtu kwa namna atakayokuwa. Lakini maulama wametupa definition ambayo itakupa wewe kipimo kwamba umesengenya au hujasengenya. Nayo ni kama ifuatayo. Kusengenya ni dhikruka akhaka al-muslim bima yakrahu walau kunta sadiqan. Dhikruka akhaka al-muslim bima yakrahu walau kunta sadiqan. Kusengenya ni kumtaja, kule kutaja kwako wewe, kule kutaja kwako wewe kumtaja ndugu yako Muislamu bima yakrahu, kwa yale ambayo atachukia. Walaukunta swadika, ndio kuwa utakuwa mkweli. Walaukunta swadika, ndio kuwa utakuwa nini? Mkweli. Swali linakuja, kumtaja ndugu yako Muislamu, je, ukimtaja asiyekuwa Muislamu maanake ndio ruhusiwa? Hapana, hujaruhusiwa, bali maulama umetaja jambo lililokuwa la juu zaidi. Lilikuwa jambo la juu zaidi ili kwamba uone ile hali ilivyo, utakapokuwa umeteleza japo kwa udogo tu uko katika hatari. Kwa ndio maana wakataja sifa ya yule ndugu yako Muislamu. Sasa kuna ndugu yako ambaye sio Muislamu, ukataja jambo la kumuudhi, basi na wewe pia umeingia katika hilo. Hii imetaja kuonyesha significance ya nani, ya Muislamu, kwa madhambi yake yanakuwa maradufu. Na hii ni kawaida katika ibada zetu, katika ibada mbalimbali na eneo, kuna maeneo kufanya kuna ibada zao zaidi, kama kutoa swala Ramadhani, ukifanya ibada sunna ndani ya Ramadhani unapata jambo faradhi, ukitoa swala kwa mfano wake kwa ndugu unapata mara mbili yake, unapata swala kwa sadaqa, namna hiyo inakuwa. Sasa na hapa pia imetaja Muislamu kwa sababu ujichunge zaidi, lakini pia na yule sio kwa Muislamu unaingia kwenye makosa. Kwa sababu gani? Asamu fi ibadati min hini yusbih ila hini yumsi, kuanzia anapambaukiwa asubuhi mpaka anaingiwa na jioni, lam yaghtab fa idha taba kharaka sawmahu, anatakiwa asisengenye. Akisengenya tu imeharibika sawmu yake, akisengenya tu imeharibika sawmu yake. Hivi ndio nini, ndio ilivyokuja hadithi katika Musa Dailami pale mwanzo wa hadithi katika Musa Dailami.
Ahmad na Ibn Majah. Kwa hiyo tunaona kwamba swala hili ni gumu. Sisi tunaona jepesi. Mtu ana raha kutaja kwa fulani bwana. Ah, yule bwana kazoea bwana, naye afanya karakata bwana. Eh, lakini tukimwambia ile kadha, yani wao wanaona raha ile kuzungumza. Kumbe hayakuwa wameshinda na njaa. Sasa hapa kuna nasa wengi sana. Kila ukitaka kumzungumza mtu jitahidi umevipima kwamba ukimzungumza hakisikia mwenyewe hatokasirika. Basi hicho ndio kipimo. Zungumza utakavyo. Na mambo ya kumzungumza mtu asikasirike hapo. Bwana fulani mashaallah ajitahidi katika kheri, mkosi bwana kaule Qur'an saa zote majalisi ilmu mkosi. Lakini wahari bwana kishafunga bwana mvivu kweli kweli. Hakuna mtu anofurahi kuambiwa yeye ni mvivu kweli kweli. Kwa maana kwamba akisikia kadhalika tu maana yake ufanya riba, na ukifanya riba ndio maana yake wewe umeingia katika zile muhabbi taati sawm, mambo ya kupromosha thawabu zako za somo. Unafanya kazi asina mshahara, ile jambo la kwanza.